si umesikia? Umesikia jina ya mtu imetajwa, si ni mimi tu? Kwa hivyo huyu mtu ameamua atanikatakata na atanitoa Machakos. Nataka nitangaze leo mchana. Mwenye ameongea hiyo maneno, si mnamjua? Anaitwa nani? Watu wa Mavoko mnataka nikatakatwe na nitoe Machakos? Mimi naomba kiti ya MP. Hata nimesikia amesema hii yangu amepatia nani? Mimi nawaambia, nataka nimwambie Waita Nzioka, you have no business lecturing me on elections. You have never won an election. I have won 3 times. Nimekuwa MP wa Mavoko without your support. And I want to tell you, because you have come to politics, please, you must learn the rules of the game. If you are threatening my life because I'm supporting Wavinya Ndeti, if you are saying I have a foul mouth, you have a murderer's mouth.